kuna kitu kibaya duniani kama shida. Shida shida mpaka siku ya mwisho. Chani kamtembelea rafiki yangu. Kinuko naogope. Ila acha niende. Mimi mtoto wa kiume nimeshamisha kawaida tu. Sija nikaibiwa manake vibaka vingi humu ndani. Jembe la majembe. Ndio hilo lenyewe. Mtumzima wangu. One man army. Ah, najiaminia hizo hili jembe hili. Afadhali nimekuona mwanangu. Waza quarantine yani imenitenda kweli. Wazi mtu quarantine nimemtafuta. Mimi nakuaminia wewe one man army baba. Mimi nataka nikupe mchongo. Sawa? Nataka nikupe pesa ya quarantine. Una spend the whole quarantine. Nataka unitee demu. Demu? Demu dera, demu kweli mtoto wa kike. Demu. Uko tayari? Nataka demu msafi kama mimi. Wajiamini Haya. Na mtoto wa kike wawili. Wanataka pesa ngapi? Warembo. Wanataka pesa ngapi? Ngoja kwanza uone mchongo mtoto wa kike. Wanataka pesa ngapi? Mambo na mapeni tulia. Haya, kalete kabla sijakasirika. Hii quarantine. Mambo ulayo ujue lakini. Kula hakuna. Demu hadi ukimtext haji. Nakupa kazi najua wewe one man army utamtoa kwa lazima. Nete demu mwanangu. Ila leo. Mimi ndo kaka. Ila leo chunga. Kazi leo ipo. Fanya hizi kubacha pakapita mademu ingine. Ati mademu bwana wanangalia furniture. Jee, mimi wakinyoni itakuwaje mwana. Kina shangaa tikisa mpua yangu. Oya, vipi? Nini kubwa, nasikia tu kubwa nini mwanangu? Tuto mwingine mwanangu, nalini cha zarau. Tuto mwingine mwanangu, nakama tuto mwenye mwa mzuri kwa fresh. Tuna mjua mkutana na mtoto mzee Suleimani pale. Uyo. Miriam yule. Ila na mchongo mose njoo tuongee mwanangu. Mwanangu najua wewe za elementary yani. Wasikiza bro, sikiza. Mchongo na mchongo fresh. Mchongo katokee. Mwataka pesa mtaki. Pesa yes. Basi itabidi unifuate mjini. Vipi mbona mchongo mwangambani mbali? Mchongo tuone kwa karibu basi tujue mchongo. Na mchongo fresh. Mchongo shatokee. Mchongo haraka haraka. Yule peni tutavichukua tu yani. Ani bila kusweti yani. Cheki haina haja tujue twende tajiri. Pesa mtaki. Pesa mwanangu. Wewe ukubaliaje ukubaliaje rais mchungaji. Twende zetu. Kwa kama hata kiachana naye. Wewe bakia. Cheki sikiza wewe usipenda pesa. Twende zetu. Cheki pesa mwanangu. Twende ziache. Yale mapenda kuchukua rais yani. Fresh nakwambia mchongo fresh kitu tu na nakwambia. Ah mwanangu. Niamini siku zote mimi mchongo zangu nataka tununue kabla hajaondoka. Amna no matunde zetu tukamwangalia hiyo. Tukaenda tukafanyiwa. Ah wewe naamini wewe. Nataka mrembo. Beauty. Acha mimi nizao na kinyenye. Acha hapa kwa kona. Sasa alafu kule njaro hapo kwanza. Nitawafuta. Fine, what's up? Ah, mkubwa. Kazi fresh. Kazi fresh. Kweli? Nilikwambia hiyo. Yaani sichelewi yani. Mbona uko peke yako kama dunia? Kazi fresh. Tete sasa. Wacha. Nakwambia. Funga macho. Takuniibia. Sikuibi. Kitu nataka kwa surprise yani. Tulia hivyo. Taka mrembo. Beautiful. Oya, washikaji. Mambo fresh sasa. Taka mrembo. Fika. Beautiful. Taka mrembo. Mkubwa, kazi fresh sasa. Open your eyes. Wacha. Fungua. Open your eyes. Eh? Now it's time for a surprise. Wacha. Akia mimi tena. Kweli? Watoto wameiva. Huku. Huko. Ha! Timina! Semaje wewe? Wewe ndo unamaanisha mademu? Mademu? Vipi wewe?
Vamos ver também se se mademo. Tulia.